Burundi wakikuita Esha tunakuhitaji. Yaani naweza nikatoka hata bila kuaga. The way wamenipokea. Yeah. Haki nimetoka kuwaambia huyu ni best yangu sana, ni dadake na Ali, ila tunapatana sana. Nimewaambia nyie watu wa huku mna golden heart. Yeah. Yaani mna moyo, mna ule moyo wa kumuonyesha mtu kwamba mnampenda na mnamhitaji na hamjategemea kumuona. Yeah. So yani Burundi I think it's my second home. Yani I wish wallahi wabillahi na riziki napika. Kama nikipewa chance ya kuishi nitachagua hii nchi kuja kuishi huko. Really? Wallahi. Really? Haki na hapa. Are you sure? Yani hata itokee leo. Jamani, fanyeni mambo nitoke bongo nije niwapikie huko. What's up guys, bonjour, bon après-midi et bonsoir, ici c'est Bella au microphone Magic Channel TV. Rero ino musiko agendeye restaurant itesa iri VVIP, ni top, hitwa ni Tiger 80, chill fresh, nuko nyene VVIP. Hama nanu hatesa usigikoni cha bien, kandi rero umuntu ateka ngaha anyu n'umuntu genre, yavuye mu kindi gihugu. Nibintu biri top rero tukoyashimye kuza kubagendera tumubaze byinshi bijaye n'ivyateke vyakora target iwe ngaha mu Burundi nibindi rero ngo bane natwe twashitse tugira tumusange mu gikoni and then tuandanye kari cyane e entretene wagiye kubabwira abantu bamaze ikintu tumvige iswahili twagaragaza ubwo iswahili kwacu tumvikana n'icyongereza tutete skota azo interpreta ho munsi en gros rero abwiga iswahili ava muri Tanzania. I'm good, Mambo. Sir, what are you doing? Pizza vegan sauce. Yes. What are you doing? Ah, Mungu anasaidia tu, sijui wewe. Safi, so I'm sure. Nambie. How? Wa, naswali kwanza moja. Okay. Idea ila yeah. Ama kusema kubali kutoka Tanzania and then kuja hapa Burundi. Ndiyo. Ilikuwaje? Actually nilipata mwaliko invitation kutoka kwa dada mmoja hivi huwa anakujaga sana Tanzania. Akaniambia anahitaji nije huko kwa ajili ya issue zetu, tuna issue binafsi. Lakini baada ya kufika hapa kama siku mbili Ali akanitafuta. Kunitafuta. Akaniambia nimeona huko Bujumbura kwa sababu Ali ananifahamu, tunafahamiana tangia Dar es Salaam na ameshaikula chakula changu. Nikamwambia yes nipo kwa sababu naomba namba yako, kuna issue muhimu. Nikamuuliza issue gani, akaniambia kupika. Nikamwambia poa, haina neno. Nikampa. Baada hapo akanicheki kwenye WhatsApp, akaniambia nimeona huko Burundi, naomba uje wa train wapishi wangu na dada yangu sana. Ili tuweze kupika chakula cha Kiswahili pia. Nikamwambia haina neno. Nikaongea na yule dada akakubali. Then I'm here. Kabla kuendelea unaweza kutupa kifupi Esha ni nani? Okay. Mimi naitwa Esha Buheti. Ni msanii pia ni mjasiriamali kutoka Tanzania. Lakini shughuli zangu nyingi sana nazifanyia Dar es Salaam. Hivyo. Hivyo tu. Yes. Msanii kwa kipi unaimba? No. Okay. Tamthilia na filamu za Kiswahili. Za Kiswahili. Yes. Kama filamu gani? Filamu ni nyingi, nyingi sana. Mpaka by now. Sasa hivi nafanya Huba. Huba inaonyeshwa DSTV. Yeah. The series. Yes. Series ambayo tumeanza kushuti kuanzia 2016 mpaka sasa hivi. Yaani ndio series ya kwanza kwa Tanzania kuonyeshwa kwa muda mrefu kwenye television. Ni ndefu hiyo. Sana. Yaani kama isidingo. Kitu gani? Special
ama kizuri as a surprise ulituletea sisi Warundi? Actually mimi nimewaletea mapishi. Mm-hmm. Kwa sababu siwezi kusema niko hapa kwa ajili ya kuigiza. Yeah. Niko hapa kwa ajili ya kuwapikia. Yeah. Na hata nikiondoka nimeacha alama kwamba huyu anapika kama Esha. Yeah. Sasa Esha na swali. Ndio. Tulicheck Instagram yako, kuna vyakula vizuri. Ndio. Vitamu. Kupika ulisomea ama ni wale watoto wanakuwa wanajua kupika, tulikitu ingitu ingi. Mimi sijasomea. Mm. Cha kwanza kila siku nasema na mshukuru Mungu. Mm. Uenda ni kipaji, ameamua kunipa. Yeah. Lakini pia na mshukuru sana mama angu. Kwa sababu kwenye maisha yangu yote, ambao mimi nimekuwa, sijai kutoka shule, nikakuta nimepikiwa chakula. Tangu niko mdogo. Sure. Walai. Hey. Kwa mwanzo nikuwa naona kama inanisumbua, inanitesa, nipendi. Yeah. Lakini anakwambia tu mchele ule pale, yani kama hivi mtu anakwambia mboga hii hapa, tafuta unga ule pale pika. Sasa unajua naanzia wapi? Yeah. Then aha, nikaja kugundua kitu ambacho naweza kufanya ni kuwahi kurudi. Mm. Ni muone akiwa anapika yeye. Mm. Yeah, lakini namshukuru Mungu. Mwanzo ilinitesa sana, niliona kama anipendi. Sababu ulikuwa mdogo? Yes, mimi nimeanza kufanya vitu vingi sana wakati mdogo. Yeah. Lakini sasa hivi ndo naona umuhimu wa vile alivyokuwa akifanya. Yeah. Kwa sababu hakuna kitu kinanisumbua kwenye mapishi, labda mapishi ya makabila tofauti. Lakini tukisema haya mapishi ya kawaida ya kizungu, sijui makeki, mindset, manini, hakuna kitu kinanisumbua. Yaani ni full package. Yeah. Congratulations. Thank you. Unajua sana, tuliona vyakula vyako vizuri. Asante, asante sana. Swali lingine, without hivi vya kupika. Ndiyo. Kuna kingine kitu, unaweza ulisema ni mchezaji wa filamu. Yes. Hivi Burundi, wakikuita, Esha, tumakuitaji. Yani, naweza nikatoka hata bila kuaga. The way wamenipokea. Yeah. Haki nimetoka kuwaambia huyu ni best yangu sana, ni dadake na Ali, ila tunapatana sana. Mm. Niwaambia nyie watu wa huku mna golden heart. Yeah. Yaani mna moyo, mna ule moyo wa kumuonyesha mtu kwamba mnampenda na mnamhitaji na hamjategemea kumuona. Yeah. So yani Burundi I think it's my second home. Yani I wish wallahi wabillahi na riziki napika. Kama nikipewa chance ya kuishi nitachagua hii nchi kuja kuishi huko. Really? Wallahi. Really? Haki na hapa. Are you sure? Yani hata itokee leo. Jamani, fanyeni mambo nitoke bongo nije niwapikie huko. Mimi sijui mgie. Mwanzo acha niombe kwenye kirundi. Sijui mgie ati. Esha tugie ati. Jo abantu wa Burundi abakunze cyane gose. Nabana beto sumutwa mwiza. Nu unyo nkwitishije bakambira ati ahantu ushakwa entre mu Burundi na Tanzania turamubona. Tiamas. Nisiwa kuye none. Nimo, kabla kumaliza, una surprise ama any promise kwa Warundi wote? Kwa ujumla? Surprise kubwa nitaifanya Ijumaa, kwa sababu Mungu akipenda mimi Jumatatu naondoka. Jumatatu ya tarehe 28. Nimekaa, tangu tarehe 18 niko huku. Nitawamisi pia. So, Ijumaa tunapika biriani. Mm-hmm. Ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Yeah. Then, watakao kosa Ijumaa, tutakutana Jumapili. Umenielewa, eh? Yes. Sawa, sawa. Uh-huh. Ya moto, pole. Kwa hiyo wasikose, Ijumaa waje, niwaone, wanione. Ijumaa iliyoisha walikuja watu wengi sana, lakini nikaambiwa hii imetushtukiza. Yeah. Sababu kwanza tulipika chakula kama kilo 10 lakini within lisali moja kiliisha. Yeah. Kwa hiyo hii nawaambia rasmi, nawaambia hata kwa kikwenu, kwamba Ijumaa kuna biriani ya kutoka Tanzania. Yes. Esha, tuambie watu social media zako wakikuhitaji pale ambapo unaweza. Okay. I think pia nyie mtanisaidia wakati wa kuedit, mnaweza kuiweka Instagram yangu kwa sababu Esha wanaweza kuwa ni wengi, lakini mtu atajuaje kama ni mimi? Yeah. Utaenda esha.s.buheti. Yeah. Account zitakuja nyingi, lakini ukiona account yenye followers 2.2 million ndio ya kwangu. Sipo Facebook, natumia tu Instagram na WhatsApp bas. Okay. Sasa na swali. Dada yake na Ali, na Ali kivyake. Hoja kufundisha Kirundi for sure. Hata maneno madogo madogo. Wanani huyu ananifundisha na sahau. Unasahau sana. Nasahau. Kukufundisha nini? Celery,
Salerini kifaransa. Ni French ya. Akanifundisha na... Tukisema kimeisha, hakuna, tulisemaje? Vya heze. Hiyo alinifundisha sema ni kila kwa sababu naweza kusema nataka mayai wote. Anamuita manager. Monde, mayai vya heze. Sasa mayai vya heze ni nini? Mko lost. Ndio akaniambia vya heze maana yake ni imeisha. Yo Angela, Esa alifani alateza nungara mwiza cyane. Esa, yes, nebila darling. Mwisho kwa Warundi wote na watazamaji wetu kwa ujumla. Nawapenda, asanteni kwa kunipokea, ila fanyeni mpango nije niishi huko. Anakani, anataka kuja kuishi huko. Ya, pia nawashukuru wote, nawashukuruni na nyie, niliona tangu jana. Nashukuru media, ya, nimetafutwa na watu wengi. Sema kwa sababu niko kazini, ni issue sana kupatikana. Nashukuru kwa moyo mlio uonyesha, leo mmekaa tangu naandaa mpaka nimemaliza na hamkukata tamaa mlinisubiria. Then pia nimshukuru dada Amina na pia nimshukuru Alinionzima na watu wote, timu yote hapa na Warundi wote. Nawapenda, Mungu awabariki. Thank you very much. Kai said yuko twategereza kuvugisha le patron waha atugira ama service yaho uko ameze muri Tiger 8 Chief Fresh VIP. Twabwiye ko haratesa abasha na hantu hari top gutsiringa gufungura everything place. Tiger Kariyo. Merci. Urakome. Umeze neza. Musa neza muraberewe. Thanks. Zos nivo. Merci beaucoup. Amazo dusikazo. Gitoya ubazo juste buto. Okay. L'idée de Kuguru Zahan, parce que Harukung est différent. Il s'est mis à ma place, il s'est mis à ma place, Yo genda uhura n'ibintu byinshi n'amaide agenda yiyongera so genda umuntu akunda business cyane kandi cyane business ibintu byo kujya imfungurwa so mu byo nagenda uhura navyo byaciye bituma ngira idea yo kuguruza ngaha nkagerageza nanje kuzana ibintu biri byiza mu gihugu cyacu twakuye hanze no mu gihugu tukabigira kugira tukerekane iterambere ry'igihugu cyacu. Igihugu cyacu. Mbe Tiger 8 ni juste restaurant canke hari ikindi kintu yindi brand iri nyuma ya Tiger. Bon de sibino sibikea kandi sivyinshi. Kuko dufite objectif yo kugira ibintu byinshi. Yego. Kubyerekeye brand yacu ya Tiger 8. So dufise atelier ya cordonnerie turakora masandale birato vingozi ikira cyo cyose cyononekaye ushaka ko bagukorera sandale nshasha ibintu byose turabikora iri muri ville kuri get up ya kera hajya bacuruza amapine ku barabara binjiye mu rupangu ucubona logo ya Tiger 8. Okay. Ni atelier iri aho imbere naho dufise iduka ry'impuzu turagurisha impuzu za Tiger 8 n'izindi zisanzwe nibirato byinshi birahari byiza ni restaurant pour le moment ni byo d'office. Okay, urafise ama surprise make ya jo kubyi restaurant jo kinubwira abantu badukurikirana bashaka kumenya byinshi uvuga ati restaurant yacu bizogenda uhuza bameze guca jo utunyene tudusurprise kugira abe muti bavuga ati muri Tiger ni bon. Bon, jewe plan yanje no kuzana ibintu tudafise mu Burundi kuko je sinkunda kwigana. Ego. Je ndakunda gukora ikintu cyanje niyumviriye nakuye hanze ntagikuye ngaha mu gihugu cyacu. So je ndibaza murabona ni ibintu byabaye mu sister wacu twazanye azikudufasha. Ego. Kubamuzi baramuzi neza wariwe
mu bintu byo guteka cyane cyane n'ibyo ndiko ndavuga muri Tanzania niwe muntu yamfashe neza mu bintu byo kujya n'ico gituma naniyumviriye kumuzana adufashe yongereza ubumenyi abo dufise nibyo ariko arakora kandi azomara igihe kitari gito ariko arabigisha ndibaza turashaka gukora ikintu cyiza kubyerekeye imfungugwa biri different n'ibindi biri mu Burundi ebana nicyo tuko turagerageza gukora. Okay, donc wagiye Tanzania ubona hari muri restaurant byagenze gute haba tuvuga ati ah wowe ni bon quand même dashaka kuzana. Ego nagiye muri restaurant yewe rimwe ndafungura ebana numva ndanezerewe cyane nari ibintu nkunda numva nshaka ariko ntarigeze mbona hariya muri Tanzania nayiboneye kuri we ubwa mbere kuva icyo gihe nacemba umukiriya wiwe wa sana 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 najyayo misi yose umve ego byarakoroye none ku muronka deja le fait yuko kumukura muri Tanzania afite restaurant yiwe uramuzanye mu Burundi nta challenge difficile zabaye zarabaye kuko byaratevye murabona ko twuguruye araheze nka 2 mois ariko ibintu bya restaurant byatanguye muri iyi semaine nyene yego cyo gituma byerekana ko byatugoye gato kuko yari ari busy n'ibindi bintu byiwe ariko aho aronke akanya yaratwemereye ko ashobora kuza akadufasha nkuko twari twarabimusabye turi kumwe muri Tanzania. Ah okay, merci beaucoup. Rero gira akajambo kanywa ubwiye abakunzi bacu uba genre unabakira muri resto yawe nshasha wagira utuntu dushasha ibintu byose n'izigenda kimwe. Bon, icyo navuga cya mbere ni uko Tiger 8 Chill Fresh ni restaurant ariko Tiger 8 ifise plan yo kugira ibintu byinshi byiza mu Burundi yego kandi tugahana n'ikaze abataraza ngaha kujya cyangwa abataratugendera nko ku mugoroba barabo utuntu tuba dufise ndibaza hariyo utuntu twinshi twiza umuntu wese yumva ashaka kutubona akibonera ko ibyo tuko turavuga atari byo kwivugira ngayo hashika akaraba ibyo dufise ariko turamwijeje ko atacho azogaya ntazoba deze tugire ko tuba adresse. Bon, ni kuri avenue de l'université côté à Loreho kuri ex gauche impande ya downtown bavugiriza ko amakaraoke yego hama abashaka gukontakta etu Scott araza kuba doing time and we had your moose yabagende neza tega tugushimire cyane nange ndabashimiye cyane merci beaucoup merci beaucoup.